sana. Hello. Hello. Kama baya ni? Kama baya ni? Baba, kama baya ni baya. Baba wa Kenya na hasa wale wako hapa. Kama vile umesema walikupa kula kujumuisha Kenya mzima 8.1 million votes. Wale wengine ambao zao mnajua vile zilikuja 5.9. Na hii 5.9 ni pamoja na kufuliza ili walifuliza. Na maneno yako hapa. Kule ambako walifanya kufuliza kula zaidi ni kule Mount Kenya. Chama ambacho kinajua vile waliiba kula kule Mount Kenya ni Jubilee. Vita ya William na Jubilee ni kwa sababu tuko na ukweli wa wizi ya kula ya baba kule Mount Kenya. Na sisi tunasema ya kwamba kama wana Jubilee tutakaa na baba kufa kupona. Na nasema tena kama baya ni baya. Tumesikia yale Vice President amesema. Na mimi nataka kusema hapa kwa sababu mimi si baduki. Mimi si baduki. Lolote likifanyika kwangu ama kwa mtu yote ya familia yangu, serikali ya huyo ya majambazi yulizwe. Kwa sababu tutakaa na baba hapa kwa hapa mpaka mwisho. La pili, Matiang'i alikuwa mfanyikazi wa serikali ya Jubilee. Alikuwa rafiki wa karibu wa mkuu wa serikali aliyostaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Mwaminifu, mfanyikazi mchana usiku. Na hii mambo ya kumfuata na kujaribu kuweka makaratasi kule kwake ndio kusemekana ya kwamba alifanya hatia fulani, hatutakubali. Na tumekuja kusema hapa wenzetu Kisii, tutasimama na Matiang'i vile alisimama na mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na hakumwacha hata siku moja. Hata sisi hatutamwacha hata siku moja. Na ninataka kuchukuru baba kwa sababu kila tukipata chinda yeye tunamuita anakibia. Namchukuru Vice President Karoso pia na mother. Wanatupa mwongozo ambao utatusaidia kutoka kwa shida. La mwisho ni hili. Waliiba kula, wameiba pesa ya unga. Wameiba kula, wameiba pesa ya subsidy. Wameiba kula, wameiba pesa ambayo ilikuwa inapatiwa watoto yatima. Halo? Kaende kasiende? Kaende kasiende? Nikonja, jasiezi karanga. Kaede.